kuwa nawe ni taumia. Yeah, yeah. Wacha niweke historia, nipate kusimulia. Yeah, yeah. Ugumu wa mapenzi na ujua, kupendwa na tambua. Ita kusaidia ni mambo yako. Ruge, sarau simesiti. Napiga simu unakata. Napiga simu unaniambia eti kwa makini. Niwe makini mimi kipruge. Nakucha mchini, tutabambana huko huko. Lakini sasa Maria Rosa. Ah! Wewe nipeleke kwa shangazi pale. Lakini sasa hata mhudumia bibi. Lakini bwana wewe, maana una tabia siku hizi za kunisimamisha njiani utafikiri mtakao. Sema shida yako. Bwana kwanza nashukuru jume. Kitendo cha kusimama inamaanisha mimi ni mwananchi wako. Sijasimama, umenisimamisha. Ah sawa basi. Bwana ni hivi. Mimi bwana pale ninapokaa pale. Pamebomoka.
Ah, kupo. Lakini sasa kuna blaza wangu naye anataka kuja kujaza wingi pale. Sasa mimi kama mimi nikasema haiwezekani kwa sababu nilikuja hapa na ukanitambua mimi kama mimi. Umeona? Na nilijitambulisha mimi mwenyewe. Sasa yule jamaa anapokuja huku, kumbuka katika uhesabuji wako wa sensa yule jamaa alikupo hayupo. Pale anapoongezeka utomshtaki yule. Utanishtaki mimi sana. Ehe. Kwa mimi nilichoona ni bwana nje kukuambia. Bwana yule mtu mimi simtaki. Na unipe baadhi ya mbinu imradi kama atakuja hivi kwa bahati mbaya kwa zalizali mpaka anafika kwangu mimi niweze kumkataa. Ah. Bwana jambo dogo hilo. Yaani kama kumsukuma mlevi tu kwenye mlima. Yaani siku zote ukipata ushauri kama wewe nifuate mimi. Moja mimi watu wanatoka mkoani wananikera sana. Kuna kipindi fulani walikuja waka, walijaa kwa chumba kimoja 700. Kwanza tendo la kuja huyo mjini. Anafanya makosa sana. Ni kweli, anafanya makosa makubwa sana. Unajua unapokuja yeye mjini. Sio anakuja kutibana sisi wananchi. Tatizo linaanza nyumbani kwako. Sawa sawa, mimi najua utanishtaki wewe. Utaifa soko kushtaki tupu. Kwanza anakunyima fulta. Kweli. Analibana ghetto, wewe utakuwa uingizi mademu. Oh, kweli. Utakufa na ugumu. Kweli. Umenielewa? Kwa sababu ghetto litakuwa ghetto la masela sasa. Sawa sawa. Umenielewa? Ukiacha hivyo, mtabana na banana kwa sababu bado ana jasho la harufu la mkoani atakuziba riziki. Sasa cha kufanya mimi yule jamaa simtaki. Ndugu yangu blaza anaitwa Koko. Simuhitaji. Hivyo basi nimekuja hapa unipe mbinu. Hata kama akija. Yaani pale ndani hapo ni pachungu pachungu. Mara aondoke aende Musoma. Sawa sawa. Kwanza kama unataka aondoke nakupa mbinu. Ndio. Sawa. Unawakodi masela siku ya kwanza aliyofika tu. Unawakodi masela. Sio masela wa kitoto. Sio masela wa kiboya boya. Masela yente. Waliopinda. Wakikwandishia mtiti. Kweli. Wewe unajua mimi mjumbe damu zetu zinaendana. Ndio. Mpaka nakuja mimi shida zangu nyingi nakuja kukuletea wewe. Damu zinaendana. Alafu pili una maamuzi yalio mbaya. Ndio. Ikishindikana hiyo, tunakupa mbinu nyingine. Siku anaoingia tu. Sikuwa naingia tu, unachukua, unapiga moja, moja, tisa. Halafu unapiga, polisi, njoni kwenye nyumba kuna jambazi kubwa, limekuja selei makazi, dakika mbili tu. Hiyo itakuwa tatizo sasa, hiyo nimemweka katika upande wa jambazi. Huyo ndugu. Yaani mimi nachotaka mimi aondoke. Hata waka unampenda mbona unamtengenezea vikwazo. Yaani mimi simuhitaji tu pale ndani. Maisha magumu da, kama unavyojua bwana mjumbe. Sasa sikiza. Akikutohea simu, akikupigia simu. Mwambie Dar es Salaam imehama. Umenielewa? Sio tu aje mjiji, sio kuja mjiji tu. Yaani yule kama akijichanganya atiwe na mateke ya ng'ombe, atiwe mateke ya koba, mateke ya tumbo, mateke ya baba. Hajivie mbali mapembe ya mchoyo ya masikio, ya kitwali ya ubongoni tumboni. Hajivie mbali. Ndio atajua kwa nini stendi ya Ubungo imehamishwa akapelekwa mbele. Nirungu. Mbu. Hina ya kukulisha umu, mwana ya ina? Iye, nakwambia hivi ni dawa ya mbu na vijidudu vinavyotambaa na kusaidi saidi. Sasa ina, mwana mta mbuli hivi. Kwebo. Mbu. Kaisi tu. Apa ni Dar es Salaam? Nah, Dar es Salaam doi. Apa ni nak buih? Tunggu aja, bro. Anyway, ngani exchange ya ni blazam. Kasih lah, cuma. Dulu tu yang dia bizarri. Mena aku jam jini. Jini, mamba itu bizarri. Minta aku jaku kufat. Mereka kerele cakup kita kufat jambak kuayu. Umewai itu gani? Urikon nakata. Urizidi jam sumbufu.
Ndio maana uko na kata. Eh? Mbona uko na kata? Simu. Kwa nini unashinda kuongezea? Una kata simu? Wewe uji kubamanua kati ya kukata na kukata simu. Dar es Salaam hii. Oho. Mdogo wangu sikutegemea kama ni mbumbu. Roba kabisa yani. Ah, huko Dar es Salaam na huko naomba ukaze. Basi wamekuja huku kaza. Choma para panda likilia bila kuwa nawe nitaumia. Yeah, yeah. Wacha niweke historia nipate kusimulia. Yeah, yeah. Ugumu wa mapenzi na ujua kupendwa na tambua. Pasipo na mapenzi na pajua siwezi kusumbuliwa mimi.